Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina najulikana Alawi Jabir Amur, ni msaidizi katika somo hili la Kiswahili, na leo tutasoma mada ya uhakiki wa kazi za fasihi. Na katika kipengele hiki tutaanza kujifunza nini maana ya uhakiki. Baada ya hapo tutakuja aina mbalimbali za mhakiki, lakini tutamalizia na thema kuu za mhakiki. Sasa tunaposema nini maana mhakiki, kwanza mhakiki au uhakiki, so mhakiki ni uhakiki, ni kazi au tunasema kitendo cha kutafakari na kuchambua na kufafanua kazi za fasihi ili kuweka bayana maadili na ujumbe uliokuwemo katika kazi ya fasihi. Ina maana tunapohakiki kazi ya fasihi, kitu cha msingi tunachozingatia kwanza ni maadili. Ina maana ile kazi ya msanii, je, imeendana na jamii husika? Yale maadili yaliokuwemo mule ndani walobebeshwa wahusika mbalimbali. Na maana kitu chengine cha kuzingatia, tunaangalia ujumbe uliokuwemo katika kazi ya fasihi. Na maana vitu hivyo tunapohakiki ndo tunapata kutambua kama hii kazi kwanza imeendana na maadili ya jamii fulani, hata na ujumbe, na maana tutaweza kutambua ujumbe uliokuwemo ndani yake. Sasa hicho ndo kitu cha msingi katika kitu au katika kuzingatia unapotaka kufanya kitu kinachoitwa uhakiki. Baada ya kuangalia nini maana ya mhakiki au uhakiki, sasa tuangalie nani mhakiki. Mhakiki ni yule mtu anayechambua na kufafanua kazi za fasihi za msanii asilia. Ina maana kwanza mhakiki, kwanza huyu si kitu chochote, sio kitu kigeni. Na maana huyu ni mtu anayechambua au kuifafanua ile kazi ya fasihi ya msanii asilia. Na maana nani msanii asilia? Msanii asilia ni yule mtunzi wa ile kazi ya fasihi. Ina maana baada ya mtunzi kuandika kazi yake ya fasihi, atakuja mhakiki. Kazi yake yeye kwanza atachambua. Ina maana katika kuchambua kwake ataonesha vipengele vya fani na vipengele mauzui, vipengele vya maudhui. Baada ya hapo ataonesha ufafanuzi wake. Kwa mfano, atatoa ufafanuzi kuhusu jina la kitabu, ama atatoa ufafanuzi kuhusu muundo, ama atatoa ufafanuzi kuhusu vipengele vya maudhui, ikiwa ni dhamira au mafunzo au ujumbe au falsafa ya mwandishi. Ina maana hiyo ndo tunasema fasili ya mhakiki. Ama kwa maana nyingine tunaweza tukasema kuwa mhakiki ni mchambuzi na mfafanuzi wa maandishi ya kisanaa. Ina maana mhakiki kazi yake yeye ni kuchambua yale maandishi ya kisanaa. Ina maana kwa mfano litakapoandikwa ima shairi, ima riwaya, ima tamthilia. Ina maana yeye mhakiki kazi yake ni kuyachambua yale maandishi ya kisanaa. Kwa mfano, tuchukulie shairi la mkulima. Mshairi anasema tu mkulima huamka, au tuchukulie shairi starehe kwa ujumla, zote zinafanywa mjini, maji safi na mwala, njia ya umeme ndani, aliyezichuma hela ni mkulima shambani. Na maana jogoo linapoika kokoiko mtaani, mkulima huamka jembe lake mkononi, bila kupumzika kufika kwake shambani, sileo toka zamani mkulima mtuduni. Ina maana kama hapo mshairi ameshaandika au mtunzi au mwandishi asilia ashaandika ile shairi, ina maana sasa wewe mhakiki utatakiwa ulihakiki hilo shairi. Ina maana uweze kubainisha kitu gani amekusudia. Ina maana hapo ndo tunasema huyo atakuwa ni mhakiki. Au kitu chengine au fasili nyingine, wamesema kuwa msanii ni bingwa wa kusoma na kuchambua vipengele vya fani na mauzui katika maandishi ya kifasihi. Ina maana mhakiki, huwezi kuwa mhakiki mzuri. Ina maana kitu cha kwanza au sifa yake ya kwanza, mhakiki anatakiwa kwanza yeye mwenyewe awe amezisoma zile kazi zilizoandikwa na waandishi. Hapo ndo ataweza kuwa na uwezo wa kufanya nini? Kuchambua. Ina maana atakapoisoma na kuifahamu vizuri, ataweza kubainisha vipengele vya fani kwa ufasaha na vipengele vya mauzui kwa ufasaha katika yale maandishi ya fasihi. Ina maana tuichukulie kama fasihi ni sanaa. Ina maana mtunzi katika kuandika kwake atasema kitu
ima kwa uficho. Ina maana wewe mhakiki unachotakiwa uweze kubainisha kile kitu ambacho kimefanywa nini? Kimefichwa. Ina maana uweze kukionyesha wazi wale wasomaji wa ile kazi ya fasihi waweze kutambua kama hapa msanii hapa au hapa mtunzi amekusudia kitu gani. Na akaendelea kusema, kwa hivyo tunaweza kusema mhakiki ni chombo madhubuti cha jamii inayohusika cha kuleta maendeleo katika jamii. Hivyo mhakiki ana wajibu wa kuwa mkweli, mwaminifu, asiyeogopa kuweza kufanya kazi, kuweza kuweka wazi maovu yaliyokuwemo katika kazi ya fasihi. Na maana tunaposema kama mhakiki ni chombo madhubuti, tunasema ni kweli mhakiki ni chombo madhubuti. Ina maana kitu cha kivipi mhakiki ni chombo madhubuti? Ina maana yeye tunasema ni chanzo cha kuipelekea jamii ima kuongoka au kwenda kombo. Ina maana mhakiki atakapohakiki kazi yake kiufasaha au atakapotumia taaluma yake ya kuhakiki kiufasaha, ina maana ataweza kuonyesha yale mambo yote yanayokubalika na sio kubalika katika jamii. Sasa hapa hawezi kufanya haya, ina maana kama mhakiki hakuwa mkweli, mwaminifu na asiyeogopa kuweka wazi yale maovu aliyokuwemo. Kwa mfano tuchukulie kitabu, mwandishi ametunga kazi yake ya fasihi lakini kuelezea maovu ya utawala, yani wale viongozi wanaotawala katika nchi. Sasa yeye kaandika lakini hakuonyesha moja kwa moja au wazi kwa wazi au bayana. Ina maana kama wewe mhakiki uweze kuonyesha wanajamii kitu gani kilichokusudiwa katika ile kazi ya fasihi. Hiyo ndio maana ya mhakiki. Sasa tukiendelea mbele, tunasoma aina za uhakiki. Aina za mhakiki. Ina maana mhakiki ameweza, tunasema kama mhakiki ameweza, uhakiki umeweza kugawika aina kuu tatu. Ina maana kutakuwa na mhakiki kwanza asilia, au mhakiki msanii, au mhakiki asilia, au mhakiki mwandishi, au ya pili kutakuwa na mhakiki wa msanii, na ya tatu kutakuwa na mhakiki wa mhakiki. Na maana kwanza tuanze nini maana ya mhakiki mwandishi au mhakiki asilia. Mhakiki mwandishi tumesema ni mbunifu au mtunzi wa kazi za fasihi ambaye hutoa ujumbe kwa jamii. Ina maana mhakiki asilia yeye itakuwa ni yule mtunzi anayeandika ile kazi yake ya fasihi. Na kwa nini anakuwa mhakiki asilia? Ina maana yeye kwanza anakuwa yupo katika jamii. Ina maana sasa baada ya kuona matendo mbalimbali yaliyokuwemo katika jamii, huamua kuiandikia ile jamii yake, ima ikiwa katika mfumo wa ushairi ama katika mfumo wa riwaya na katika mfumo wa tamthilia. Ina maana anapoiandika ile kazi, ina maana yeye kaihakiki jamii kwa kuiandikia. Ina maana huyu ndo tunamfasili kama ndo atakuwa mhakiki mwandishi au mhakiki asilia. Ina maana kwa kawaida msanii huyu hubuni kazi yake ya kifasihi kwa lengo la kuiakisi jamii katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kadhalika. Ina maana huyu mhakiki asilia anapohakiki ile kazi yake ya fasihi au anapoandika ile kazi yake ya fasihi, anaakisi, na maana neno kuakisi, anaiangalia jamii yani katika nyanja zote. Kwa mfano kiuchumi, je, katika uchumi sasa hivi kuna nini? Kisiasa kuna nini? Au kiutamaduni kuna nini? Ina maana ni vitu kama hivyo. Huyo ndo tunamuita mhakiki asilia. Sasa tuangalie sifa za mhakiki asilia. Na maana sifa ya mhakiki asilia ya kwanza, awe mbunifu au mtafiti. Na maana kivipi anakuwa mbunifu? Ina maana katika hali ya ubunifu, na maana au mtafiti, ina maana kitu cha kwanza anaiangalia jamii yake. Na maana je, katika jamii anaangalia kuna kitu gani? Ima kitu hicho kikiwa kizuri ama kikiwa kibaya. Ina maana anatafiti, ikisha badala yake anaandika. Kwa mfano tuchukulie riwaya ya watoto wa mama ntilie. Na maana mhakiki ametafiti na kuona wazi kuwa katika jamii ya Tanzania wapo wanajamii wanaendeleza masuala yani ni ya rushwa, na ndio maana akatumia askari wale wa jiji kuonesha au kumtumia mama ntilie kuwa yeye ni mtu anaendeleza masuala nini ya rushwa. Au tuchukulie kitu kingine, imeonesha kuwa kuna hali ya umaskini
kwa wajane. Ina maana ameonyesha mama ntilie kama yeye alikuwa akifanya kazi lengo na makusudi ili kuweza kuisaidia familia yake. Lakini sifa nyingine tumesema awe mjuzi wa taaluma anayotaka kuitoa. Na maana kitu cha msingi awe na taaluma ya fasihi. Awe anajua jinsi gani maadili ya fasihi ama kazi yoyote ya fasihi zinakuwa na utaratibu gani. Ina maana hapo ndo ataweza kutunga ile kazi yake ya fasihi. Yaani tunaweza kusoma awe mweledi wa kazi yake ya fasihi, yani aweze kuitumia vizuri hiyo sana yake. Na nyingine sifa nyingine tunasema awe sambamba na jamii yake. Na maana hapa aweze kutambua utamaduni wa jamii. Na maana katika kuandika kwako huwezi kuandika kazi iliyokuwa nzuri kwanza kama huijui hiyo jamii yako utamaduni wake ni upi. Au tunasema itikadi za jamii huwezi kuzitambua. Kama huwezi kuzitambua, na maana unaweza kaandika kitu ukajihisi upo sahihi, lakini kiuhalisia umeenda kinyume na utamaduni na zile itikadi za jamii husika. Kwa mfano tuchukulie watu wa Makunduchi, na hisi kama hivi Makunduchi ama Tumbatu. Ina maana unaposema neno tembo, ina maana ukisema lile neno tembo linakuwa ni matusi kwao. Ina maana huwezi ukaandika maneno yale ikiwa ile kazi itasomwa na watu wa jamii ile, ambalo ukisema lugha ile inakuwa ni matusi kwa utamaduni wa kwao. Ina maana sasa kinachotakiwa kama wewe mwanafasihi, ina maana utumie taaluma yako sasa hapa, au uende sambamba na jamii yako kwa kuonyesha kuwa kwa kutumia mbadala wa lile neno, utumie mbadala wa neno jingine. Ama nyingine tunasema awe ni zao la jamii, na maana ni zao la jamii awe ni mtu anayotoka katika ile jamii yake. Nasema ni vizuri mhakiki asilia awe anatoka katika jamii anayoifanyia ile kazi yake ya fasihi. Na maana pale utaweza kufanya kazi yako kwa ufasaha, na hata huo utafiti wako ndio utaweza kutafiti kitu kiuhalisia zaidi. Na nyingine tumesema kama huyu mhakiki asilia, tumesema awe na hisia na jamii yake, awe na hisia na jamii yake na upendo. Na maana utakapokuwa na hisia, hapa ndio utakapoweza kuandika ile kazi yako na kuweza kuendana na maadili yanayokubalika. Yaani uwe na upendo. Uandike kitu kilichokuwa cha ukweli kitakacholeta manufaa kwa jamii yako. Mpaka hapo naomba wanafunzi waangalie clip hii, pale ambapo hapajafahamika nitaulizwa maswali na kuweza kutoa ufafanuzi. Asanteni.